Welcome back. So na fakushika glass vile wanafaa kushika ama kaende kaende. Usishike kama ya chai. Kuna pena so hapa. So I try this one. Hey Joe. Madam kunywaje hizi vitu? God damn. Ini snap. Iko na sophistication. Ama ni pena so. Okay, let's get going. Apple, apple, somewhere. Apple. This some form of sophistication. Yeah. Alafu, unangalia atakachupa ni karefu. Okay. Acha njabiu wengine. Ini cider. Yo, apple iko. Tasuka cider. Iko na sukari kibao. Na itafutia, kwa sababu I think this is the first time nimekunywa hii shit. We! Definitely a cider. Love iko na gas. Ndio maana yishi. The glass sizes, were they supposed to mean something? Kama zote ni the same. Vii kwangu hizo zote zinakaa tu ni kama mtoto majiwa fulani. Mbezo ya tu kukunywa. Honest opinion, gas inafanana zote. So you get to hold. My preference has to be this one. I prefer this one, it's sweeter. This? The other. This one... Ama ni malize yote. Niko dry sana. Ay ya bana. So I think nezamba ya hii. Akina I hope ya hivyo. Hii kwetu ni wai. Mi neza mchaguli ya hii. So neza nunua hii. Uje uone ni gani mchagua. Yeah. Savanna. Yeah. I was correct. This was a cider. Uongo. Hunter. But ukiona manze hunters wanawak na mapiano, there's something. Kuna kitu tu mse. Juu yenyewe ukiona mimi nimechagua drink. Hii sasa ukinipatia na shembembe, no wonder you chizi hivyo. At least Savanna. Kwa Savanna atakuiva. Savanna. Acha watu wakunye Savanna. Yeah. It's a jungle out here.